Yo inakuwaje mtazamaji wetu wa channel ya kupendwa ya The Hotchamber. Mimi naitwa Eli na hapa endelea kuletea zile update mbalimbali ambazo zimeendelea ku happen katika mitandao ya kijamii. Na kubwa kuliko ni kuhusiana ile top 10 list ambayo ilikuwa inaonesha nyimbo 10 kali ambazo zinaongoza kwa kuwa na streams wengi au niseme wasikilizaji wengi katika mtandao wa Spotify hapa nchini Tanzania. Na kitu ambacho kimekuja ku happen ni kwamba tuliwaona wasanii wengi ambao aliendelea kuzifia nyimbo zao ambazo zilikuwa katika ile listi. Mtu wa kwanza kabisa ambaye aliweza kuposti hii listi alikuwa ni Diamond Brand, na mzee huko akiendelea kuisifia ngoma yake au ngoma zake ambazo ziko nane katika hii listi na kujiita namba moja. Lakini mtu wa pili ambaye aliweza kuposti ni Harmonize, huko akijiita Jeshi la Mtu Mmoja na kuisifia ngoma yake ya single again ambayo katika hii listi iko namba 5 ikiwa na zaidi ya streams milioni 10 kwa kusema kuwa hii ni nyimbo ambayo ni mpya. Ukiangalia hizo nyimbo nyingine zote ambazo ziko katika hii listi ni nyimbo fulani ambazo ni za zamani, kwa hiyo akasema kwamba nyimbo yake mpya imeweza kufanya maajabu na inastahili kuwa namba 1 na kuchukua tuzo. Lakini kitu ambacho kimekuja kuwapa ni kwamba Rayvanny pia kama kawaida ameendelea kuisifia ngoma yake ya Tetema ambayo imeshika namba 1 huku ikiwa na zaidi ya streams milioni 41 katika listi hiyo, huku akiandika ujumbe mrefu kabisa katika Insta story yake kwa kusema kuwa kwenye namba au takwimu za wimbo au nyimbo duniani hakunaga mambo ya solo au featuring, akimaanisha kwamba hamna mambo ya kuimba mtu mmoja, ndo maana ya solo, na featuring ni kuimba watu wawili au zaidi, si ndio? Unaposema solo inabidi nyingine iwe ni band, lakini inapokuwa ni featured huo ni wimbo kama nyimbo zingine. Hakuna mambo ya eti mimi niko peke yangu, hilo la kwanza. Ndio maana Despacito ni wimbo wa collaboration, ila una tuzo za best song, yani unashindana na mtu aloimba peke yake bila featuring. Rayvanny akaendelea kusema kuwa Tetema ina jumla streams karibia milioni 100 across Spotify, na kupa homework utajua imefikaje huko na ndio wimbo namba 1. Waandishi wa habari na wapa kichwa cha habari au title: Tetema yaongoza kwa Spotify au Tetema yatikisa Spotify au Tetema imeshindikana au Rayvanny kaongoza Spotify au zingine mtajua wenyewe. Ni kitu ambacho amekiandika Rayvanny huku akimaliza kwa emoji fulani za kucheka. Lakini katika ujumbe huu main point ilikuwa hapa kwamba hakuna cha eti ni memba peke yangu, si ndio? Kwa hiyo katika ule ujumbe wa Harmonize aliweza kujiita Jeshi la Mtu Mmoja, akimaanisha zile ngoma nyingi ambazo ziko katika hii listi ni ngoma fulani ambazo ni collaboration, ikimaanisha kwamba wameimba watu wawili katika ngoma moja, si ndio? Lakini yeye ameimba peke yake ngoma ya single again na ameendelea kufanya maajabu kwa katika zile sababu ambazo alikuwa anazitoa Harmonize, basi ameweza kuklasiwa na Rayvanny, na Rayvanny ameendelea kusema kwamba hamna cha Jeshi la Mtu Mmoja wala nini Tetema ndo ngoma kali ambayo ina zaidi ya streams milioni 100 across Spotify. Kitu ambacho kimeendelea ku happen katika mitandao ya kijamii ni kila mtu kuendelea kuivutia ngoma yake upande wake, kila mtu akiendelea kusema kwamba ngoma yake ndio inastahili kuwa ngoma kali kwa mwaka 2023 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi hapa nashindwa hata nikae upande gani, lakini naamini mtazamaji wangu wewe utakuwa unajibu basi ni ngoma gani inastahili kuwa namba 1 katika kwa mwaka 2023. Je, wewe unachagua ngoma gani kati ya single again au ngoma ya Tetema? Lakini pia kuna ngoma ambayo inaendelea kushindanishwa ambayo ni ngoma ya Enjoy. Mimi naitwa Eli all the way from the Hotchamber. Usisahau subscribe hapo chini ya video yetu, kwa sababu nitaendelea kuletea story nyingi ambazo zinaendelea ku happen katika mitandao ya kijamii. Ciao.